Watu waweke distance. Hata mkikomplain weke distance. Tukakuake. Tukakuake. Nikiriro kia ojuri ya thoko ini ya Ruaka ili ya ili Kiamba County ni ya Kiambu. Dhawagu kura ifada siyao imamoreto uchukua uke ya umuthi. Wakuni kugira subi kiroda ini kuna makureto mahigite thoko kwa ihidari ya kiumi ya kimoe. Ni wako uhiroda wakuma na kwa niru kule na homa ya COVID-19 tauni neno. Kura uragiru wa dimuateo ni kumamoro kura mamoro wako kutura likuwa niki kura dienabere. Ngafa nari kuku nakiwa tu dinabere na wira. Tura nini ya wiki ingi manyoba tuatara ili ya kuhuruwa dawa. Yodo wakua kuna dina wa corona. Tusoke wira. Ila tulasoka wira. Tutiri nagia kure ya nyoba. Tutiri toho ya gia kura tukua tutuhoge ya kure ya. Ni umu youth ya kuwira ate. We are youth. Tu kuwira ate. Tadoza isi kutikiri wira. Mbeya merimone weo. Hivyo nye tutinabia muhuku wa tutuwa yete. Then tu kuwira ate. Tuma iye. Wahure geta ikamale date. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ikioneka tarika mumenyero enako kuna dina maheno tithi ya gukoroma kimomorerwo kuna ona hidi ya kuhigo kwayo niguo ehuhiro matiahiro mweke wako edia ido siyao ni unike tuwa kwa neto mamore na togo si uta akore ya kada si mamore ya si yodhe togo si ya bata ya ratu utagira mawira maito to yito kea kada istro ningeto tika ya wakai farete ninge tutiretu kilo ningeto wale to ya terere nike kura adie na abere tuwale tuye maa tuye to communicate na tuwa communicate tuwa ikala wiki ingi mamushi governor uwe tuhigole ila station alugati waka kwe sawa na leo dhaishi ile maudu maya madhi nabere dhaishi ile mamorete dhoko siyode matigitu na siwile nyigenu wa adhani tesiko isi itafanio kuona mwudhu wa mwabili wa kiumi ya geke Governor James Njoro ni aserete dhoko ineno na kwete kiri ya bedia ukuro ugiso kerelia lima nyate horo wa muka na wako roto tika eko herahari ya fano governor ni okire madhi na kiwa atere mwudhi nabere na wera kuligano rea kuhana. Dhaishi kuwena murimu. Mudo ya kwekate ya. Anitui kaita ya musie wiki ngima tuwata ya kwa teko huru wa dawa. Neto rasa wa kire wera. Totiri nage ya kura togo dhieko. Utiaina itako notice. Matinato he notice. Marao kire. Githa kire ya tutali wera ine. Marao kama amu mwana. Madha maa kafi. Ugo kaa tutali na defend ito idu wenyewe. Luni maroli ya governor wa Kiambu James Njoro kuyumi ya kinganga ine. Na kumera nu uraru cheta wadho wa kumomoleruo. Soko ndio ilikuwa na korona wanasema. Atitutu toke kwa soko. Soko ndio ilikuwa na korona. Hawaje kulazia sisi.